Bamwe Bire, Curtin. Kwenye taarifa ya kuatua moyo, hakimu mkazi wa mahakama ya Kikuyu, Lilian Kwamboka, amewapa maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Kingero siku 14 kumzuilia Teresia Wamboi Kihagi, anayeshukiwa kuwahusisha na vitendo vya ngono watoto wakati ya umri wa miaka 2 na 4 wakati akiendesha kituo cha kuwatunza watoto cha kutwa katika eneo bunge la Kabete kinyume na sheria kuhusu pornografia na uhalifu wa ngono. Catherine Imuraget na kina cha taarifa hii. Akifikishwa mbele ya hakimu mkazi Lilian Kwamboka, mshtakiwa Teresia Wamboi alisomewa mashtaka yake. Your Honor, the respondent is alleged to have been engaging the minors into sexual activities and in the videos obtained as sometimes she's touching their genital organs and recording them using her mobile phone. Afisa wa upelelezi amesema mshukiwa Wamboi aliokolewa kutoka kwa kundi la watu waliokuwa na ghadhabu wakitaka kumuua mnamo September 30. Wamboi anadaiwa kuwa kwa miaka 3 aliendesha kituo cha kuwalea watoto hapo daycare, akiwapokea watoto umri kati ya miaka 2 na 5. Hata hivyo, hakimu Kwamboka amewapa wapelelezi siku 14 zaidi ili kukamilisha uchunguzi wao. I have also taken into account the nature of the alleged offense and the circumstances therein. I do find the application merited. The same is hereby allowed. Kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tarehe 17 Oktoba mwaka 2024. Catherine Imuraget, KTN News.